Naitwa Esther Mwambogoje, ni mkuu wa jengo la Sehaji, jengo ambalo linashughulika na magonjwa ya upasuaji pamoja na magonjwa ya kina mama. Kwenye mafunzo haya ya huduma bora kwa wateja, nilichojifunza kwanza, nimeona tumewekwa kwa pamoja. Mafunzo haya yalikuwa haijalishi wewe ni daktari, ni muuguzi, ni afisa ustawi wa jamii, wote tumewekwa kwa pamoja. Kwa hiyo kwanza imetupa fursa ya kujuana, maanake tumekaa wote mpaka wahudumu wa afya wote tuko pamoja. Kwa hiyo imetupa fursa ya kujuana kwa pamoja, imetupa fursa ya kuona kwamba kumbe hata sisi wenyewe ni wateja, kwa sababu tumeona kuna aina za wateja, kwamba wateja wa ndani na wateja wa nje. Kwa hata mimi nikitoka eneo langu la kazi naona kumbe ni mteja, nikienda kwenye ofisi nyingine ni mteja. Lakini pia imenifundisha kwamba hii mafunzo ya huduma bora kwa mteja inatufundisha hata ni jinsi gani hao wateja tuwatendee haki. Kwa mfano, unapopita pale odini utakuta mgonjwa anakuambia, "Sister, sijapewa huduma siku tano." Lakini ukiangalia sio kweli kama hajapewa huduma siku tano, kwa sababu ametandikiwa kitanda, huduma nyingine amepewa, lakini ni ile tu amekosa jinsi ya kuambiwa kwamba aidha una ugonjwa huu, kuna vipimo hivi vinafuata. Kwa kupitia mafunzo haya, napenda kuishukuru Hospitali ya Taifa Muhimbili, na mafunzo haya isiwe mwisho. Kila wakati tuwe tunakumbushwa, ili kila mmoja wetu mtu wa huduma ajue ni jinsi gani atapokea wateja. Kwa hiyo nashukuru sana, nipende kutoa shukrani kwa hospitali pamoja na waliofundisha haya mafunzo. Asante.